Silaha Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu. Wabawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabara Ayyube. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمة جميع خصاله صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصلي وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصلي وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من الطقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. يعني نقول إسلام فرصة هي مهمة ni chukue kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, lakini pia na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo tunasema Mwenyezi Mungu ndo mudabbirul amr, ndo anayepanga mambo. La yaqau wa yakau wa sayaqau illa min amri, halijawi kuwa na haliwi na halitokuwa ila kwa kutaka kwake. Qadirun wa muqtadirun ولا يحدث حادثا الا بقضائه. حاليوي لenye kuwa ila kwa matakwa yake wala halizuki lenye kuzuka. Leo Mwenyezi Mungu ametukadiria sisi kukanyaga ardhi hii kwa macho skiti mdogo, lakini ndo makawanda ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda sana. Sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda al-masajid ni msikiti, na misikiti yote dunia nzima ni sawa bin sawia. Leo kitoa sadaka hapa au kitoa hutuba katika msikiti mdogo kama huu, basi malipo yake ukaenda kutoa msikiti wa gypsum, msikiti wa tiles, msikiti wa kadha, malipo ni yale yale tu. Misikiti yote ni daraja moja isipokuwa misikiti mitatu tu. Paka Mtume sema la yashuddu rihal illa bi thalatha. Haifumwi mizigo kukusudia i'tikaf isipokuwa ndani ya misikiti mikuu mitatu. Hiyo ndio tofauti. Akasema fahuwa masjidul haram wa masjidul aqsa wa masjidi hadha. Akasema nao ni msikiti mtukufu wa Maka. Huu msikiti wa Maka zamani ulikuwa ukiitwa Bakka, baadaye ukaitwa Makka, na huu unaitwa Baitul Atiq. Huu unaitwa nyumba kongwe, na pale Maka ndo center ya dunia nzima. Hii ardhi kabla haikutandikwa ilikuwa ni maji pote hapa, na mwanzo wa kuanza ardhi kilianza kipovu pale Maka pale. Kipovu kile kikaa kinakuwa kikaanza kuwa kigumu kama ngozi, ndo ukuaji wa ardhi mpaka ikamea kila pahala, ikawa inacheza waljibala autada, na Mwenyezi Mungu akaiwekea aqwataha, nguvu zake milima. Na pale Maka pale ule msikiti ule ndo nyumba ya kwanza duniani kabla ya nyumba zote, na ndo msikiti wa kwanza.
kwa sababu hata mzee Adam alifanya hija, kwa sababu wajuilana turbatuna lana tahurun wa masjid. Hii ardhi kwetu sisi yote imefanywa ni msikiti. Kwa hiyo msikiti wa Maka ulianza kuitwa msikiti kabla hapajajengwa msikiti, na hata Masjidul Aqsa ulianza kuitwa msikiti kabla hapajawa msikiti. Na hapa lishakuwa jengo la msikiti. Huu hata ukivunjwa baadaye kikabakia kiwanja, basi huruhusi kuingia hapa na viatu. Tayari pashakuwa pahala patakatifu mno. Kwa hiyo alikuja Jibril alayhi salam na wenzie wakachola ramani pale Maka pale, kwamba hii ndo itakuwa haram Maka baadaye. Ardhi ya jangwa, ardhi kame, la jalisa wala anisa wala sharika. Pasipokuwa na mtu wa kukaa naye, pasipokuwa hata na redio wala jirani, jangwani. Hapo iko na Saida Hajira akiwa na kitoto Ismail kikiwa radhi alayhi salam. Alimwacha mkewe jangwani, na mke alimuuliza, ma'aman tarakna ya Ibrahim, unatuacha na nani hapa? Unatuacha na nani hapa? Kisha akamchukua mwana Ismail kumweka katika kifua chake, ambia, idhan lan yudhayyana Allah, wallahi Mungu hato tutupa kama si tumeachiwa Mungu. Nabi Allah Ibrahim alilia hapo na umri karibia miaka 100, na asma rabbi anni askantu min dhurriyati biwadin ghairi bi zar'in, lakini akasema inda baitika almuharram, ninaiacha familia yangu jangwani pahala ambapo hakuna hata mmea wa matunda, lakini mbele ya nyumba yako tukufu hapo bado ulikuwa si msikiti hapo. Kwa hiyo hii ndio Baitul Atiq, msikiti wa kwanza. Na nyumba huwezi ukajenga mpaka iwepo ramani. Hiyo ramani aliandaa Saidina Jibril. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim. Yeye Ibrahim na mwana Ismail alayhi wala nabii na salatu wa salam, wao walikuja sasa kunyanyua kuta kujenga msikiti. Walivyoujenga ule msikiti, baada ya miaka 40 kupita, akaenda Palestina na mwanae Sahaka alayhi wala nabii na salatu wa salam, na wao wakaweka ramani ya Masjidul Aqsa. Baadaye Nabii Allah Daud ibn Aisha na mwanae Suleiman bin Daud nao wakaja kuunyanyua ule msikiti, wakaujenga Baitul Muqaddas. Na msikiti wa mwisho aliujenga Mtume Muhammad, ambao huu ni msikiti wa Madina huu. Sasa ukiswali pale Maka unapata 100,000 daraja, daraja la 1,000,000. Hata mujawirina, hata mtu kwa jirani na Maka tu ni dili kwake kwa maisha ya kiakhera baadaye. Na ukienda kuswali Baitul Muqaddasi unapata daraja 500. Ibn Bazari anasema mpaka 1,000 unapata. Lakini ukiswali msikiti mtukufu wa Madina unapata daraja 1,000, na pale daraja laki moja, na huku daraja 500. Kwa hiyo Mtume anasema watu wakusudie kuitembelea hii msikiti, kwa sababu hii msikiti ukiitembelea ina ayati la ishara, ina ayatu mar'iyati, aya za kuona. Kwa mfano leo ukifika Masjidul Aqsa pale unailiona kubaa, kubatu miraji, ukifika unaliona pale hata sasa hivi ukienda. Lakini ukifika pale unaona atharu qadamu nabii sallallahu alaihi wasallam, unyayo wa Mtume Muhammad yuko pale. Lakini pia ukipita pale utaona saharatu sharifa, hili ni jiwe, ukilitizama na haraka zako limeganda hili jiwe. Lakini wanawachuoni kama huyo Ibn Bazari asema halijaganda lile jiwe, ila limesimama kwa ncha ndogo sana lile jiwe lile. Limesimama kwa ncha ndogo sana lile jiwe hili. Wao wengine wanasema limeganda, lakini limesimama kwa ncha ndogo. Na mpaka leo duniani kuna vita vinaendelea. Mapambano makubwa ni kuupigania huu msikiti wa Masjidul Aqsa. Israeli na Palestina. Waisraeli Mayahudi tu hawana dini.
wanaungangania msikiti wanataka nini, kwa sababu huu msikiti, na kuna kipindi walipigana ikawa Palestina wamechukua nusu, Israeli wamechukua nusu, lakini Mayahudi walikuwa wamechukua huu pande wa zile alama za Allah, kwa sababu ukikaa zile pande za ishara za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, hata uwe mwanga utakachoomba Allah anakupa. Ndio maana anaungangania msikiti ule. Na wanawachuoni wanasema ule msikiti utakuja kurudi mikononi mwetu siku moja, lakini kurudi kwake itakuwa ni katika ishara kubwa za siku ya kiyama. Ule msikiti utarudi mikononi mwa Waislamu. So duniani hii tunatawala zamu kwa zamu, mwanzo kabisa, mwanzo kabisa walitawala makafiri, kisha tukapiga chini tukatawala sisi Waislamu, tukatawala zama za Suleiman bin Daudi, zama za Iskandari, Dhulkarnain, Alexander. Hivi sasa zamu yao, sasa hizi sasa ni zamu yao. Ndio maana unakuta wanahodhi mambo makubwa hivi sasa. Ndio maana akasema Allah katuleta, tumekuja hapa, utafikiri tupo kijijini msikiti ulipokuwa mdogo, lakini angalia pembezoni bonge la mkanisa kweli kweli. Hivi sasa ni zamu yao. Wala taqumu saa, Mtume asema hakitosimama kiyama hata zibakie siku hizi, hatta yab'atha Allahu rajula yuwati ismihi ka ismi wasmi abihi ka ismi abi adla aljabha a'naqa al-anf mush akhtafa al-anf. Hakitosimama kiyama mpaka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amtumilize mtu mmoja jina lake kama mimi, anaitwa Muhammad, na jina la babake kama jina la babangu mimi, anaitwa Muhammad ya Allah. Tawil al-qam, atakuwa mrefu mtu huyu wa sumra, atakuwa mzuri, atakuwa al-jabha, zile nywele za kushuka hivi, a'naq al-anf, pua yake itakuwa ina mfupa, sio ile akhfafa al-anf azizobonyea hivi. Lakini pia mtu huyu hatokuja kwamba ni malaika au ni nabii, atakuja kadwaati al-muslimin, kama walinganizi wa Kiislamu tu, atakuja kama kina Dr. Sule, atakuja kama mashekhe wengine, lakini ataikuta ardhi imejaa fisadi, yamlau al-ardha adalan wa ihsana, hapo ataijaza ardhi uadilifu na wema, na atakuwa fasil al-kalam, atakuwa fusaha, ni mfasaha na ana kipaji cha kushawishi. Atawakuta watu ni wanyama, lakini umma utarudi katika tauhidi, na huyu atakuwa Mkuraishi, na huyu ni Imamu Mahdi al-Muntadhir. Imamu Mahdi akija, tutakuja kukomboa kwa mara nyingine ule msikiti, kwa sababu Masiha Dajjal atakuwa amefanya mambo mengi, ameiharibu dunia, amefanya vurugu nyingi kabisa. Masiha Dajjal, Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza sifa za Masiha kwa kifupi, asema fahuwa shabun qawiyun. Masiha Dajjal kwanza ni binadamu, si ibilisi, lakini ni kijana, lakini ana nguvu za ajabu kweli kweli. Jicho lake moja chongo, si kwamba ana jicho moja, ana macho mawili. Ni binadamu lakini ana nguvu. Wa mahu jannatuhu wa nar, lakini atakuja na pepo, atakuja na moto, atakuwa na rehma, atakuwa na adhabu, atakuwa na chakula chake, atakuwa na maji yake. Tena Mtume asema watakao msapoti kuja naye na kumfagilia hao wa Mayahudi. Na Mtume hapo asema wallahi latatabi'annahum shibrin bi shibrin wa dhira'un bi dhira', wallahi na hapa mtawafuata, mtawafagilia, mtawakubali kweli kweli watu hawa, shibri kwa shibri, mpaka Mtume mwisho wa hadithi asema hata wakiingia kwenye shimo la mburukenge na nyie Waislamu mtazama, hata waking'atwa na nyie mtaona, ngoja na sisi tung'atwe ndio ujanja. Mmoja akauliza wakina nani hao ya Rasulullah, au Mayahudi? Asema haya kama si wao ni kina nani? Sasa angalia leo tulivyowafuata Mayahudi. Hapa tulipo unakuta mtu ana t-shirt lake ina picha la Myahudi mcheza mpira,
mabinti zetu wanasuka nywele staili ya Myahudi mmoja anaitwa Rihanna, Allah ampe hidayah. Hatupinduki, tumewafuata. Sala zitatupita, mpira kwa sababu mechi ya Mayahudi inacheza huko. Mtawafuata sana hawa. Na hawa ndo watamleta mbaya wetu kuja kukufurisha watu. Huyu bwana Khalif Tuuraf, cha mwanzo akija duniani anatafuta umaarufu, anatafuta kiki. Kwa sababu nenda kinyume na watu utajulikana, miongoni mwa kiki zake. Na kika moja tu unasikia kashaenda Marekani sasa hivi, na ujui katumia usafiri gani. Yaani watu wa Marekani, bwana tunaye Masihi Dajjal, tayari kasharudi Tanzania sekunde hiyo hiyo. Ana Allahu bashiran wa nadhira illa wa qad anzara qaumahu min fitnati al-Masihi Dajjal. Hakuna mtume hata mmoja Mwenyezi Mungu alimtuma katika dunia, ila katika mimbari yake alikaa akafungua muhadhara kamili akiwaonya watu wake kutokana na mtihani mkubwa wa Masihi Dajjal. Kwa hiyo Nabii Nuhu alitoa hii hutuba, Nabii Ibrahim alitoa hutuba hii, Nabii Yunus alieleza kwa sababu ni kiumbe kinatisha. Kwa sababu mtume anasema ma min khalqin min adam ila qiyamis sa. Haijai kutokea kiumbe mtihani mkubwa katika hii dunia. Amana ondoa pembeni, Karuna ondoa pembeni, Firauni cha mtoto, hajawahi kuja mtu ni tishio duniani kama kiumbe anaitwa Masihi Dajjal. Huyo alikuwa tishio. Pamoja anajulikana kuja kwake ni zama za mwisho, lakini ule utisho wake, kila mtume aliwaonya watu wake. Nuhu jamaa anaweza akaja sasa hivi ujue, ilikuwa tahadharisha hofu yake. Ndio maana katika dua za mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akiomba, pia alikuwa akijikinga na kiumbe Masihi. Alikuwa sema la tada'anna, usiache kila baada ya tashahudi kuomba mambo manne. Anamwambia sahaba wake, Allahumma inni a'udhubika min adhabi jahannama wa min fitnati al-layli wan nahar wa min fitnati al-mahya mamati wa min fitnati al-masihi dajjal. Usiache kuomba dua hii ya kiumbe kama huyu. Na Wasbi na Samaani anasema hii hutuba ya mtume aliyoitwa Ijumaa kuhusiana na bwana huyu alipoingia staili kwenye mimbari mtume, ishtaddat ghadabuhu, kwanza kama alikuwa ataka kuondoka na mimbar, hasira ziliongezeka. Alikuwa very serious mtume. Wa ala sautihi, na sauti ilikuwa kali hatari. Ihmarat wajhuhu, uso ukawa mwekundu kweli kweli. Kaannahu yundhirul jaish, utafikiri alikuwa akiongea na askari mtume. Mmemsikia alikuwa akiongea, akasema mpaka ile hutuba ilituogopesha. Sahaba na wasi anasema, na yeye wakati anawasimulia tabiina, nao waliogopa kama wao walivyoogopa kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka asema laqad dhananna annahu qad dakhala fi ta'ifatil madina, mpaka tukasema au jamaa kishaingia Madina. Kwa hiyo kila mtu akikaa nyuma ya msikiti anasogea mbele, labda pengine kishaingia. Mtume leo kaja kivingine. Na ninavyosema hii hutuba yangu ya Ijumaa hii, sijui kama tutamaliza hii hutuba huyu mwamba hajatokea, kwa sababu haikumakinika mtume atamaliza maisha hajatokea huyu bwana. Ni ishara ya hatari kweli kweli hii, kwa sababu atatufitinisha sana Masihi Dajjal. Na wala leo hatumzungumzii Masihi, tunazungumzia ishu ya msikiti. Leo tuko babul masajid, ni nukta nukta tu tunapita. Nukta zake huyu bwana atakapokuja, kwanza atakuwa na pepo yake na atawaingiza watu peponi, na atakuwa na moto wake. Na mtume amesema usoni mwake ameandikwa ya kafir, hapa kwenye paji la uso ameandikwa kafir ili tupate kumjua. Lakini atakuwa na chakula chake. Hii dawa hii wanaosema mashehe, Allah mfanyaji kaumba mbingu, wa yunazilul ghaif, Mungu anateremsha mvua, atakuja kufitinisha haya mambo. Kwa sababu hiyo mvua yenyewe atasema wesama famtir, sio biidhnillah, biidhni we mbingu lete maji hapa. Basi muda huo huo mvua inanyesha, utasema nini wewe shekhe? Hii ardhi atambia fambutu zira, toa mimea. Asebi staki mahindi, lete madini. Basi ardhi mtume sema itatoa madini, almasi, lulu, yakutu, kila kitu.
na hakuna kijiko cha kukusanya, yote itamfuata kama nyuki wakienda katika mzinga. Atawapa watu maisha ya utajiri, atawapa watu neema za kila hali. Masiha Dajjal. Na usipomkubali anakuwa hapo hapo. Atafitinisha umma, watu watartadi, dunia itachafuka sana. Fa yakhruju rajulul mu'min, atatokea mtu mmoja muumini, atamfuata Masiha. Anakutana na wale askari zake, ambia hatuminu bi, wewe unamwamini mpaka unamtafuta Masiha? Ambia mimi muamini, kwani Mungu wetu anajichomoja? Watamtandika nusu wa muue. Wasema huyu Dajjal alitangaza mtu yote asiuawe mpaka afike mbele yake akamkufurisha. Falakia mahu, anakutana naye bighairi tarjuman. Masiha ambia, aya we mujahidina unasemaje? Huyu ni mtu mwenye imani ya sawa sawa mtume kamtaja. Hatuminu bi, unaniamini mambo yangu? Ambia ah, sikuamini mimi. Uniamini mimi? Daa bil mishar, anasema hebu nileteni msumeno. Eti bil mishar, ule msumeno wa kukatiwa mbao anakatwa muislamu wa zama hizi. Fafudhi al-minshar fi mafriki raasi, unawekwa msumeno kati kati ya kichwa cha yule mtu. Fashakahu hata yajalhu nisfaini, anampasua mpaka zinakuwa pande mbili, kipande huko, kipande huko, na sote tunashuhudia. Mtihani mkubwa sana. Kisha anamuita, tawakaf, stand up, simama wewe. Mtume asema unakuta mguu mmoja unakuja na kipande cha pili kinakuja mpaka vinaungana mpaka anakuwa mtu kamili. Wale walokuwa pembeni sema acheni mambo yenu bwana. Aya huyu kama si Mungu atakuwa nani? Nani anaweza kuyafanya hivi? Watu wanamuamini anawaingiza peponi. Na unaona pepo sunduli simi wa istabarakin, watu wanaingia peponi, pepo inanukia. Unaona mlangoni kuna malaika wake Rahwani yuko pale. He, mambo yamekuwa hivi? Naam. Kisha yule muumini akimhuisha anaambia, ushaniamini hujaniamini? Baada ya kukurudishia roho, yule muumini asema, wallahi ma zadattu illa basiratin ala basira. Yani imani ndio imezidi kuongezeka, kwamba we muongo. Na mtume kasha tutahadharisha, we utakuwa fitna sana kwa watu, mimi sikuamini. Ala, anampasua kwa mara ya pili. Kisha akishampasua mara ya pili anamhuisha tena. Ambia, hapo unasemaje sasa? Ushaniamini hujaniamini? Ambia, wallahi ma zadattu illa, yani kila ukinifanyia hivi we muongo. Mtume kashasema tukupinge, mtume kashasema wa ma hu jannatuhu wa nar, wa naruhu jannatullah wa jannatuhu narullah. Mtume kasema pepo yako we ni moto wa Mungu, we huna pepo, na moto wako wewe ndio pepo ya Allah. Mtume alituambia tukubishe wewe ili utukamate ututie motoni, wewe nipeleke motoni mwako niingie peponi. Ambia, walidaka hai, wazazi wako wewe wako hai? Ambia, wote wamekufa, baba na mama, twende makaburini mwao. Akifika anamuita babako na mamako, wote wanafufuka. Namkuta huyu marehemu babangu kabisa, huyu mamangu, utasema nini hapo? Ikiwa imani ya siku mateni, twende, wallahi utoboi muislamu. Lakini babako anakuambia, we mujahidi na gani, mbona we usikii? Sikio halipiti kichwa, huyu Mungu muamini. Angalia sika tuweka kaburini na sasa hivi tunaenda peponi, muamini mwenetu. Maana ya kuitwa Dajjal, maana yake ni mubaligh kathirul kadhib. Maana ya Dajjal ni muongo kupitiliza, huyu bwana ni muongo. Lakini Kiarabu kumuita mtu muongo ambaye tacha muongo wewe, lakini Dajjal muongo sana huyu, kathirul kadhib. Huyo muumini asema, hapana, hata unifufulie mtume Muhammad mimi sikuamini. Na ni muongo kweli, kwani wale wazazi wako kweli? Mashetani wawili kafufua mbele yako kukubabaisha. Sasa hapa atakasirika, atamchana tena huyo muumini kichwa chake. Mwenyezi Mungu atamjalia miujiza huyo muumini, kichwa kitakuwa kigumu kama chuma. Kwa hiyo msumeno utakuwa vile haukati ule msumeno. Anafedheheka. Kwa hiyo atakasirika. Akishakasirika atasema, yatubikuku fil nar, pelekeni motoni. Sasa unafunguliwa moto, naru mtataajaj, moto unanguruma. Ukishanguruma ule moto, muumini watu ambia unaenda kuangamia, ambia wacha niangamie.
kweli anaingizwa katika moto mkali ule, lakini hatua ya kwanza, hatua ya pili, anakutana na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ilikuwa ni moto kini macho tu, lakini hakika yake ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote ni kazi za Masiha Dajjal. Na atakana sisi siku ngapi? Mtume sema 40 yauma. Siku 40 tu ndo atafanya kufuru zote dunia nzima. Maki ataenda kila pahala ila atashindwa kuingia Maka na Madina. Akasema ndiyo siku 40 tu, lakini hizo 40 zake itakuwa yaumun kasanatun, wa yaumun kashahar, wa yaumun kajumaa, wa yaumun kasairi ayyam. Itakuwa siku yake moja ni sawa na mwaka mzima. Na siku yake ya pili, siku nyingine 37 zitakuwa siku kama za kawaida. Hapo ukipiga mahesabu unapata kama siku 400 na siku za kuhesabu. Atakaa na sisi, si ndogo hizi. Ni hatari kweli kweli hizi. Mtume akasema, wa indakhala wa ana ma'akum fa ana fa uhajij. Msiogope, hivi sasa kama atakuja na mimi nipo pamoja na nyinyi, mimi nitamzuia, nitamkomesha hayo mambo yake. Lakini wa indakhala wa ana lastu ma'akum, kama atakuja sasa hivi na mimi nishakufa, fa kullu mri'in fa yuhajij nafsa. Sasa hapo kila mmoja atajua jinsi ya kuiokoa nafsi yake. Huu ni mtihani mzito. La an as'ala Allah an yakuna khalifata almuslimina yawma idhin. Lakini mtume kaomba dua akasema, na muomba Allah Mwenyezi Mungu awatizame waumini siku hizo. Kwa dua hii ya mtume Muhammad, yoyote aliyokuwa muumini wa sawa sawa hatopatwa na shari za Masiha Dajjal. Na akasema, man adraka minkum almasiha, yule mtu ambaye atakuwa amekutana na yule Masiha Dajjal, sio ukimbie, uwezi kupambana naye kwa mbio zako. Falyaqra bi awwal fawatihati suratul kafi, basi ukiona amekutokea soma aya za mwanzo 10 tu za suratul kafi. Na hii ni suratul jumuiya hii. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Hivyo soma aya 10 hizi, ujue Qur'an ni munjiati shughuli ukiwa hujazihifadhi aya hizi. Kwa kupitia jambo hili atatesa watu, atakufurisha watu, kisha Nabii Allah Isa atashuka katika mbawa za malaika. Akishuka ataoa, alafu atakwenda kukutana na Imam Mahad al-Muntazir. Kwa hiyo Masiha Dajjal atafanya yake, kisha Masiha Isa bin Maryam ataenda kuungana na Masihi Imamu Mahadi Muntadhir, hapo ambapo mtume asema hakisimami kiyama mpaka Mungu amlete mtu huyu Mahadi Muntadhir. Leo Mahadi wengi wamejitokeza, mwingine katokea sijui Mkuranga huko asema yeye ni Mahadi Muntadhir. Mahadi ni Mkuraishi, si Mzaramu, si nani wala Mchaga. Mahadi Muntadhir wengi wamedai sana. Masir katokea, Saudi katokea, huyu bwana mtume sifa alizozieleza ni hizo. Anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Atakuwa mrefu, mzuri, mcha Mungu, mwenye ulimi uliokuwa fasaha sana, na ataweka umma hivi. Kisha akikutana na Isa ibn Maryam, pataswaliwa pale haram pale, pakisha saliwa pale, pataadhimiwa, pataikimiwa, pakisha kimiwa, yantadhiruna man yu'ammihim, wakimsubiri nani atawasalisha wenzi wake. Imamu Mahdi ni mtu mutawadha, ni mtu anajishusha sana, hapendi hata mambo ya uongozi. Atambia Imamu Isa, atambia Sayyidina Isa, basi tangulia, takaddam, tuswalishe. Lakini Nabi Isa asema, ummati Muhammadin imamukum minkum, ummati Muhammadi siwezi kuwasalisha, imamu wenu atokamane na ninyi wenyewe. Hapo atapita Imam Mahdi Muntadhir, atasalisha. Baada nsarafu, baada ya kumaliza sala, utakuwa na mazogo nje. Jamani, jamani, watu vipi? Ambia anakuja Masiha Dajjal kuvamia msikiti mtukufu wa Maka uwe chini yake. Kisha akishauteka anaenda kuteka msikiti wa Palestina, kisha akishauteka msikiti wa Palestina anakuja kuchukua na msikiti wa Madina. Hapo mtume anasema atasimama Isa na Mahdi Muntadhir alayhima salam, wakijipanga sufufu na wakiwapanga Waislamu, nao watatangulia kama majeshi wawili,
wataenda kupambana na kiumbe hiki. Hizi shilingi ukimpa mtu mshagombana, ujue ni dalili ya kiyama. Wengine nasema ni ukhalifa Umar ibn Abdul Aziz, watu walikinai sana. Ukimpa mtu zaka sema mimi mwenyewe nina mwaka wa pili sikutoa. Wengine nasema ni hichi kipindi Isa atakaposhuka, watu watakataa pesa. Kimpelekea mtu milioni 10 mtaji, ambia mshagombana, wewe kesho kutwa tunakufa, unanipa dunia saa hizi. Ukiona watu washaanza kukataa pesa, alama ya kiyama. Ama Mayahudi sasa, Mtume anasema wala taqumu saa hata yuqtalu Yahudi. Kiyama hakisimami mpaka Mayahudi wote dunia nzima wauawe. Tutawaua kipindi hicho Mayahudi hawa, mpaka Mtume anasema hata jiwe litamuita mtu, nitambia wewe Muislamu njoo hapa, nyuma ya jiwe kuna Myahudi kajificha, njoo muue. Wakishauwa wa Mayahudi wote, Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas itakuwa ni zamu yetu. Lakini hapo dakika yote ile kiyama kinasimama, ndugu zangu wa Kiislamu. Na kiyama hakisimami mpaka watu wema wote waishe. Maana baada ya kufa kiumbe huyu, umma mzima watu watakuwa wacha Mungu wote. Utatokea rihi, upepo mzuri. Kwa upepo utakuwa unawanyakuwa watu wema tu, ukiunusa tu. Mpaka Mtume asema mtu ataukimbia, maana itakuwa ni mwaka wa maustadhi na waumini sasa. Maana mtu ule upepo atakimbia, akikimbia mpaka kwenye pango akijificha pale, akivuta hewa, yani ule upepo akikimbia kwenye pango kujificha, unaingia wenyewe kwanza ule upepo. Ukishum tu kidogo ushaondoka. Kwa hiyo watu waumini wanakufa, wanakufa, wanapotea, wanapotea. Kisha mwisho kabisa wanabakia waovu watu. Kisha bakia waovu watu, hapo itatokea sauti tamu, sauti nzuri, sauti ya maliwazo. Kama kinanda fulani hivi, basi watu watakuwa naliwazika na mziki ule. Wale wanaopenda mziki, anasema mpaka yule mtu ambaye anachunga yuko porini kachoka, kalala chini ya mti, atasikia raha ya kamziki kale mpaka katamuamsha. Kisha muamsha atakuwa anatamayul kidogo, anayumba yumba, anaanza kuchezesha mguu kidogo, kisha mwili anaanza kufurahia. Lakini kadri muda unavyokwenda, dunia wanazidi kufurahia mziki ule, unazidi kuongezeka spidi, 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 mpaka inakuwa kero, mpaka unapasua matumbo, mpaka unapasua ubongo, unatoka masikioni. Kumbe Saina Israfil kashaanza kufanya mambo yake. Hapo ndo kitakapo simama kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kitabu Ulumul Maram anasema hakitosimama kiyama mpaka watu waanze sasa kujibahi msikitini, mpaka watu waanze kujibahi msikitini, mpaka watu waanze kupigana msikitini, mpaka vurugu zianze ndani ya msikiti na kutokuijali msikiti. Mlango wa mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tumeamrishwa sisi kuijenga msikiti, sio pembezoni mwa miji, kati kati ya mji, na ipambwe na inukizwe sana. Yani sheria inataka misikiti iwe mizuri kuliko nyumba zetu za kuishi. Nitoe kisa cha muda umesogea sana, lakini kinachotakiwa misikiti hii isimamiwe, ipambwe na itunzwe misikiti. Isilaha Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu.